بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا. تلقوا تنيندليانا ملانغوا كمينا ناني ما يحرم عند القبور، مامبو أمبايو ni haramu kufanywa makaburini. Tulifika kwenye jambo la nane, wa hiya salatu indaha walau biduni istiqbalin. Suala lenyewe katika yale yaliyoharamishwa kufanywa makaburini ni kuswali makaburini, hata ikiwa si kwa kuyaelekea makaburi. Ni haramu kuswali makaburini. Tukataja hadithi kadhaa. Hadithi ya kwanza ilikuwa ni hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu. Hadithi ya pili hadithi ya Anas ibn Malik. Hadithi ya tatu ni hadithi ya Abdullah ibn Umara radiyallahu anhuma. Na hadithi ya nne ilikuwa ni hadithi ya Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alikusema, la taj'alu buyutakum maqabira إن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة. سيفاني ما جنبين وكواني مكابوري مكاتش كصالي مكابوريني أو مكاتش كصالي مجنباني وكوا سهم إتيو صلي واني مكابوريني ساسمتك بكوا هم صالي مجنباني مينو نكنا فيلي ميشبهيشا مكازيينو ينبزينو نمكابوري. إن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة. حقيقة الشيطان هو كمبيا نيومبا أمبايو ندانيمي هو سوما سورة البقرة. تكايليزا منينو يا ونشووني نا تفسيري زاو مبالي كاتيكا كويليزا معانا يا منينو يا متومي عليه الصلاة والسلام، لا تجعلوا بيوتكم مقابر مسيفاني ما جنبيين قوى نمكابوري. Tukaeleza maneno ya Ibn Tin, lakini tukaona kauli sahihi kwamba maana ya haya maneno msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi kwa kuacha kuswali majumbani mwenu, kwani sehemu ambayo Muislamu hapaswi kuswali ni makaburini. Hivyo anapoacha kuswali nyumbani kwake ni kama vile ameishabihisha nyumba yake na makaburi. Tukataja nukuu mbalimbali zikiwemo athar na hadithi kuonyesha kwamba mitume wa Allah azza wa jalla wanaswali kwenye makaburi yao, bali imetajwa hadithi kwamba mu'min atakapokuwa kaburini akajiwa na malaika, atatengenezewa kama vile taswira ya jua linaelekea kuzama, atawaambia niacheni ili niswali kabla jua halijazama. Kwa leo tunaanza kwenye maneno yanayosema, waqad dalla alhadithu وما ذكر معه على كراهة الصلاة في المقبرة. نحديثي pamoja na yale yaliyotajwa inaonyesha juu ya kuchukiza kuswali makaburini. Hadithi ya Abu Huraira, وهي للتحريم لظاهر النهي في بعضها. Na chukizo hili linafika daraja ya uharamu kwa kuwa katazo liko wazi kwenye baadhi ya dalili. قال وذهب بعض العلماء الى بطلان الصلاة فيها. Bali baadhi ya wanachuoni wanaona kwamba swala inayosaliwa makaburini ni batili. Lianna an-nahya yadullu ala fasadi al-manhi anhu, kwa sababu katazo huonyesha kuharibika kwa kile kilichokatazwa. Unapoambiwa usifanye hivi, ukifanya basi hicho kitu huwa ni batili. An-nahyu yaqtadi at-tahrim wan-nahyu yaqtadi al-fasad ay fasad al-manhi anhu. قال وهو قول ابن حزم. نهي ان ديو قول يا ابن حزم كما صلاه يصليوا مكبريني انكوا ني باطل. واختاره شيخ الاسلام ابن تيميه. نديو uchaguzi wa شيخ الاسلام ابن تيميه. قال والشوكاني في لفيل الامام الشوكاني كنه كتابه chake نيل الاوطار. قال وروى ابن حزم عن الامام احمد انه قال
na amepokea Ibn Hazm kutoka kwa Imamu Ahmad ibn Hanbal Allah amrahamu kuwa amesema man salla fi maqbara au ila qabrin aada abada, yoyote ambaye atasali kuyaelekea makaburi basi anatakiwa siku zote sala atakayoswali huko anatakiwa airudie, bimaana sala hiyo itakuwa ni batili. ثم قال ابن حزم كشاك سينا ابن حزم رحمه الله تعالى بعد يكون كو منين إمام أحمد ابن حنبل أكسيما ابن حزم رحمه الله وكره الصلاة إلى القبر وفي المقبرة وعلى القبر أبو حنيفة والأوزاعي وسفيان ولم ير مالك بذلك بأسا. نوامي تكي قصالي كل يلكي كبوري أو مكبوريني أو جو يكبوري ونشوني هوا أكيوم أبو حنيفة الإمام الأوزاعي الإمام سفيان لعله سفيان الثوري. قال ولم ير مالك بذلك بأسا إمام مالك هجون أبايا كتكهيلو واحتج له بعض مقلديه نابادي يوفو سواك وإمام مالك وكم تنجنزي أهوجا إمام مالك بأن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صلى على قبر المسكينة السوداء. يعني إمام مالك هوني وباي أمتك سوالي مكبريني سسباد يا وفواسي نوابنزي وإمام مالك وكتفوت دليل كتتي أمسمام وإمام مالك وكستدل كون أبو نمتوني محمد عليه الصلاة والسلام أمصالي كوني كبوري لا يولي منامك موسي أمبايا لكواني مسكيني. Na hiyo hadithi imethibiti kwamba bwana mtume alikwenda kusali pembeni ya kaburi la huyo mwanamke aliyekuwa anaishi msikitini na anafanya usafi hapo, na alipofariki masahaba wakamzika bila ya kumtaarifu bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo alipotambua akasema nionyesheni kaburi lake, akaonyeshwa, akaenda kaburini akamswalia sala ya maiti. ويقول الإمام مالك لا يرى في الصلاة في المقبرة بأسا وفي سواك وكم تنجنزي هوجا كما هيك كتندو شمتومي لدليل كما ينفا كسوالي مكبريني. قال ابن حزم أنا سينا ابن حزم قال وهذا عجب ناهيك به أن يكون هؤلاء القوم يخالفون هذا الخبر فيما جاء فيه. Na haya ni maajabu mengine. Wachilia mbali kwamba hawa watu waliostadili na hii hadithi wanakhalifiana na hii hadithi katika yale yaliyokuja kwenye hii hadithi na hili tukio. Fala yujizuna an tusalla salatul janaza ala man dufin, wao hawajuzishi, hawaoni kuwa inafaa kumswalia maiti ambaye tayari ameshazikwa. Hawaoni hilo. Na hii dalili hapo ndio mahala pake. ثم يستبيحون ما ليس فيه أثر منه ولا إشارة. ألف ونيتميه دليل كل حلاليش جامب وأنباله هلين أثر ولا هلين إشارة كتكهي حديث مخالفة للسنن الثابتة ونفنيهيفيو كوبينغانا كبيسة نسنة زليزو ثبتي. ويحدثه ما هلفاكي نقوم بأليزيكوا إنفاكم صليا هابو pembeni mwa kaburi lake. Hii ni maalum kwa yule aliyezikwa anaweza kuswaliwa kaburini na wale ambao hawaja mswalia. Kwa hiyo kama tutaitumia hii hadithi tuitumie mahala pake. Wala haifungui mlango kuonyesha kwamba inafaa kuswali swala yoyote makaburini. La. Qal anasema kullu hadhihi al-athar haqqun. Mapokezi yote haya ni sawa. Fala tahillu salatu haythu dhakarna illa salatul janaza. Haifai kuswali hapa tulipopataja dimana makaburini isipokuwa swala ya maiti. Fa innaha tusalla fil maqbara, swala ya maiti inaweza kusaliwa makaburini. Wa ala alqabri alladhi qad dufina sahibuhu, na pale penye kaburi ambapo mtu tayari ameshazikwa. Kama fa'ala rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, كما لوفاني ابو نمتون محمد صلى الله عليه وآله وسلم. نحرم ما نهى عنه ونعد من التقرب إلى الله تعالى أن نفعل مثل ما فعل فأمره ونهيه حق. تنكي كتازة كلي ألتك كتازة ابو نمتون عليه الصلاة والسلام نتنى زنغتية كوا نكتيك كجي كربيشك والله سبحانه وتعالى كفاني
alichokifanya. Kwa hiyo amri yake na makatazo yake ni haki na matendo yake ni haki, wa ma'ada dhalika fabatilun, na kinyume na hapo ni batili. Kwa hiyo kweli bwana mtume aliswali makaburini, lakini alimswalia maiti ambaye tayari ameshazikwa. Kwa hiyo hakuna ubaya kwa yule ambaye atafanya hivyo, lakini sala ya kawaida kwa kweli haijathibiti kuwa bwana mtume kafanya hivyo. Qultu, Sheikh anasema nami nasema hivi, ana mtazamo wake. Wa fima qalahu fi salati aljanazati nadharun, na haya aliyoyasema kuhusiana na swala ya jeneza bado kuna mtazamo aliyoyasema Ibn Hazm kuhusiana kwamba inafaa kuswali swala ya jeneza makaburini. Ni kama vile kuna vitu vile, kumswalia maiti makaburini ambaye hajazikwa na kumswalia maiti ambaye ameshazikwa hapo alipozikiwa, bi maana kaburini. Kwa hiyo Ibn Hazm ameyazungumza yote haya mawili akaeleza kuwa yanafaa. Sheikh anasema wa fima qalahu fi salati aljanazati nadharun, na haya aliyosema Ibn Hazm juu ya kufaa kuswalia maiti makaburini bado kuna alama alistifham, lianahu la nas ala jawaziha fi almaqbara, kwa sababu hakuna dalili juu ya kuswali au kufaa kuswalia maiti makaburini. ولو كان ابن حزم من القائلين بالقياس لقلنا انه قاس ذلك على الصلاه على القبر. لو ان جلكوا ابن حزم ان katika wale ambao wanakubali qiyas tungesema labda amepima juu ya kufaa kumswalia maiti makaburini, amepima hilo juu ya swala la kumswalia maiti ambaye ameshazikwa. Kuna tofauti kati ya hivi vitu vile, kumswalia maiti makaburini na kumswalia maiti ambaye tayari yuko kaburini. Kilichopo katika dalili ni kuswaliwa yule ambaye tayari amesha zikwa, kwa wale ambao wamepitwa na swala ya maiti. Lakini Ibn Hazm akalipanua kwamba kama hili lipo pia inafaa kumswalia maiti makaburini. Tumekwenda na machela yetu tukaiweka pale makaburini tukamswalia alafu tukamzika. Sheikh anasema hili la kumswalia maiti makaburini hili kuna nadhar, kwa sababu hakuna dalili juu ya hilo. Na Ibn Hazm lao ingelikuwa anakubali qiyas katika misingi yake, tungesema kwamba amelipima hili na hili la kumswalia ambaye tayari ameshazikwa, lakini yeye hakubali qiyas. Walakinahu yaqulu bi butmal alqiyas min aslihi, lakini Ibn Hazm yeye anapinga qiyas kabisa, anasema hapana, huo msingi haupo. Qala wa salatu aljanazati fi almaqbara khilafu as-sunna allati lam taati illa bi salatiha fi almusalla wa fi almasjidi, na kumswalia maiti makaburini, kumswalia maiti makaburini si ambaye tayari ameshazikwa, tunatoka na maiti tunaenda kumswalia makaburini, kufanya hivyo ni kinyume na sunna. Allati lam taati illa bi salatiha fil musalla wa fil masjid, sunna ambayo tulichoelekezwa kwenye hiyo sunna ni kumswalia maiti imma sehemu ya wazi musalla, au kumswalia ndani ya msikiti, kama sabaqa bayanuhu fi mahalli, kama ambavyo hilo tumelibainisha mahala pake wakati tunazungumzia swala la kumswalia maiti. Bal qad jaa an-nahyu as-sarihu 'ani as-salati 'alayha baina al-qubur, bali imekuja katazo la wazi kuhusiana na kumswalia maiti makaburini, kama fi riwayatin fi hadithi Anas al-madhkur fi hadha al-fasl, kama ilivyo katika riwaya ya hadithi ya Anas ambayo imetajwa katika mlango huu. وهو الحديث الثاني منه وباقي حديث يفيل نكرودي في حديث يا أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الصلاة بين القبور نهى عن الصلاة بين القبور ونمتني مكتازة صلاة مكابورين. قال ثم إن كراهة الصلاة في المقبرة كيش السموكم با kuchukiza swala makaburini, kwamba swala hili ni makruh, tashmalu kulla makanin minha, makaburini kila sehemu inahusika, sawaun kana alqabru amama almusalli au khalfahu au an yaminihi au an yasari, sawa sawa kaburi liwe mbele ya mwenye kuswali, nyuma yake, kuliani mwake au kushotoni mwake, li anna nahya mutlaqun, kwa sababu katazo liko wazi ni la ujumla hivyo. Kwa hiyo tunaposema kuswali makaburini ni makruhu bi maana haram, haijalishi makaburi yako mbele, nyuma, kulia au kushoto, madamu hapo ni makaburini. Qala wa min al-muqarrar fi ilm al-usuli,
أن المطلق يجري على إطلاقه حتى يأتي ما يقيده. نكت كيالي أمبايو يمبيتا كوني ميسينجي يا شريا كوني علم يا أصول الفقه ni kwamba kilichoachwa wazi kinabaki kuwa hivyo mpaka kije kitu cha kukifunga kwenye maana. Yani ikiwa haifai kuswali makaburini, katazo liko hivyo, inabaki kuwa ni makaburini mpaka ije dalili nyingine inayosema kwamba hapana, haifai kuswali makaburini pale makaburi atakapokuwa mbele. Sasa madamu hakuna dalili iliyokuja kuifunga hii dalili kunjufu pana, itabaki ile pana inafanya kazi katika وبنواكي المطلق يبقى على إطلاقه. قال ولم يرد هنا شيء من ذلك. نكت كم لنجهو هكنا دليل يقود كفينيا هي دليل مطلق. وقد صرح لما ذكرنا بعض فقهاء الحنفية وغيرهم كما يأتي نوامله كواذه لي بعد وصوني ومذهب إمام أبو حنيفة فموجنا ينجينه كما تتكفكود كويلزا. فقال شيخ الإسلام ابن تيمية في الاختيارات العلمية أمسيما شيخ الإسلام ابن تيمية ولا تصح الصلاة في المقبرة ولا إليها حيث صيه صالة كيصلي ومكبريني ولا كيالكي مكبوري حيث صيه صالة يصلي وكني مكبوري ولا حيث صيه صالة يصلي ومكبوري أكوانبيلي. قال والنهي عن ذلك إنما هو سد لذريعة الشرك نهي لكتازل انقلاك كوبا ni kuzuia upenyu ambao watu huenda wakiachiwa upenyu huo wataingia katika ushirikina. Yani watu wakianza kuswali makaburini itafika wakati itikadi itaanza kubadilika, labda swala ya makaburini ni bora, labda kwa heshima ya wale walio makaburini, labda walio makaburini pia wanasaidia katika kumwombea dua, labda hatimaye itikadi za watu zinaharibika. Kwa hiyo ili watu wasiingie kwenye ushawishi huo wa kishetani likaja katazo kwamba haifai kuswali makaburini. Qala wa dhakara ta'ifatun min ashabina anna al-qabra wal-qabraini la yamna'u min as-salah. Na limetaja kundi la baadhi ya wasomi wetu katika madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal kwamba panapokuwa na kaburi moja au makaburi mawili, hii idadi haitoshi kuzuia mtu kuswali eneo hilo. Li'annahu la yatanawaluhu ismu al-maqbara. Sababu hii sehemu yenye kaburi moja au makaburi mawili hapa itwi makaburini hapo, eh? Kuna wale watu mtu kwenye kiwanja chake wenyewe anaita boma, eh? Ameweka hapo kaburi la babu na hapa kaburi la mjukuu. Kuna kaburi moja makaburi mawili lakini bado ni nyumbani. Kwa hiyo anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, sehemu yenye kaburi moja au makaburi mawili, sehemu hiyo haitoshi kumzuia mtu kukatazwa kuswali hapo kwa sababu ni sehemu ambayo bado hapa itwi makaburini. وإنما المقبرة نايل سهيم وأنبيك وهالسيا إنيت ومكبوريني ثلاثة قبور فصاعدا نايل سهيم وإن مكبوري متاتو نكوين دليا. وليس في كلام أحمد وعامة أصحابه هذا الفرق. نكت كمانين وإمام أحمد بن حنبل فموجنا وصوني من جين ومذهبه هكونا تفوته إلو إليزوا. بل عموم كلامهم وتعليلهم واستدلالهم يوجب منع الصلاة عند قبر واحد من القبور. بل جملة من نوياه نتعليل زاو ولزادي وعلا نجنسي ونبوزتمية دليلي إنونيشا كوانبا كتازو كسوالي مكبوريني كتازو ليبو حتى سهيمو ينجي كبوري موجا سابو متو هزيكو يسبوكوا مكبوريني حتى كما يلو كبوري ديولا كوانزا مناكي هاكو البوزيكو انديوابي ndio makaburini. Hii inaonyesha kwamba kaburi halizikwi, haliwi nyumbani, kaburi linakuwa makaburini. Ile kwamba mtu anaishi hapa kaburi la baba liko pale, hapana. Kama hicho kiwanja ni kwa ajili ya makaburi, kiwe maalum kimejitenga kwamba hapa ni makaburi, isiwe tena ni kiwanja cha nyumba wengine ndani ya compound ya nyumba. Yaani mtu kama hivi ana nyumba yake kazungushia fensi kaweka kaburi hapa, sasa hatujui hapa ndani ni makaburini au ni nyumbani. Hadha la yasihu, kaburi liende makaburini, eh, na nyumba ibaki kwenye makazi. Kwa hiyo makaburini ni makaburini hata kama kuna kaburi moja, mingine yatafuata baada dhalik. Qala wa huwa as-sawabu, na kauli hii huenda ikawa ndio kauli ya sawa. Wal maqbaratu kullu ma qubira fihi, na makaburini ni kila pale penye kaburi.
لا أنه جمع قبر نوالا نينو مقبرة هلين ما أنا قمني وينجي وكبوري هبانا مقبرة نسيم فيني مكبوري هي جليش نموجة مويلي أو متاتو كوي هين موسيانو نوينجي أو نوموجة هين موسيانو المقبرة نمقبرة حتى كما كنا كبوري موجة مدام نسيم وأنبابي من داليو كواديليا مكبوري. وقال أصحابنا وكل ما دخل في اسم المقبرة مما حول القبور لا يصلى فيه وكل ما دخل في اسم المقبرة نكلا كنا تشوينجيا كوني دينا لا مكبوريني مما حول القبور كتك إلي أرضي أنبا يميزنقوك هابو مكبوريني مدام نافو فنيتو مكبوريني لا يصلى فيه هابا صليوي إذا كان لدى كيوانجا كنا هو كبوة مسكيتي لكن دو كيوانجا كو أجلي مكبوري كو هابا ني مكبوريني إيه kwa inawezekana kuna kaburi moja tu au mawili. Kwa hiyo madamu hii ardhi yote inaitwa ardhul maqbara, hapa pote hapa swaliwi. Ndio maana ya haya maneno. Qala fa hadha yu'ayyinu anna al-man'a yakunu mutanawilan li hurmati al-qabr al-munfarid wa fina'ihi al-mudaf ilayh. Maana haya maneno ni kwamba kule lile katazo la kuswali linaingia pale penye kaburi hata kama ni moja na ule uga wa ile ardhi ya makaburini. Wadhakara al-Amidi wa ghayruhu annahu la tajuzu salatu fi ay al-masjid alladhi qiblatuhu ila al-qabr hatta yakuna bayna al-ha'it wa bayna al-maqbara ha'il akhar. Na maeleza mwanachuoni al-Amidi pamoja na wengine kwamba haifai kuswali ndani ya msikiti ambao mbele ya kibla chake kuna kaburi. Sawa sawa, msikiti huu hapa mbele ya kibula kuna nini? Kuna kaburi. Msikiti wa hivyo pia haifai kuswali. Hata yakuna baina al-ha'it wa baina al-maqbarati ha'ilun akhar. Mpaka iwe hivi baina ya msikiti na kaburi kuna kizuizi kingine kama vile ukuta. Yaani huu ukuta wa msikiti eh? Ili ifai kuswali hapa baina ya hilo kaburi na huu ukuta fawe na kizuizi kingine au labda tuseme ukuta mwingine ambao unatenganisha kwamba baada ya huu ukuta ni makaburi, nyuma ya huu ukuta ni msikiti. Wadhakara baadhum, na wengine wanasema hadha mansusu ahmada, haya ndiyo maneno hasa ya imamu ahmad. Kala wa fi kalami shaykhi rahimahullahu tasrihu, na katika maneno ya shaykhu al-islamu ibn Taymiya kuna wazi, kuna bayana bi anna illata nahi ani salati fil makbara, kwamba sababu ya kukatazwa watu kuswali makaburini إنما هي سد الذريعة سبب ياك نكوزوية مانيا وواتك فيك كوني مبايا زيدي. قال وهذا أحد قولي العلماء في ذلك. نهيني موجة كتيا قول ميلي زوانا جوني كون بقوانيني واتوا مكتازوا كسوالي مكبوليني علا نيبي سباب نيبي قول موجة وانا جوني نسيما سباب نسدا للذريعة. قال والقول الآخر na kauli nyingine ya wanachuoni anna al-illata innama hiya najasatu ardi al-maqbara, wengine wakasema hapana, ila na sababu ya katazo watu kuswali makaburini ni kwa sababu ardhi ya makaburini ni ardhi chafu sio tahara. Qala wa huma qawlani fi madhhab al-hanafiyya, na hizi ni kauli mbili ambazo zipo katika madhehebu ya imamu Abu Hanifa. وقد أشار ابن عابدين في الحاشية إلى ضعف القول الثاني منهما. لما نشوني ابن عابدين أمي أشيريا كما هي قولي في النذيف إيتي كتازو لكسوالي مكبورين كوكو أرضي لسيو طهارة هي قولي النذيف. قال وذلك لأن الاستحالة مطهرة عندهم فكيف تكون هذه العلة الصحيحة. هي نكو سباب مبلك يكيتو ينبلش حكم يكيتو إنه يتو استحالة. Istihala ni kitu kubalika kutoka katika hali fulani kwenda katika hali nyingine. Fakifa takunu hathihi al-illatu sahiha, sasa illa hii itakuwaje kuwa ni sahihi wakati katika madhehebu al-istihala indahum mutahira. Yani istihala ili tupate mfano mzuri, pombe inayolewesha ni haram, lakini labda kama kuna kemiko fulani itatiwa kwenye ile pombe ibalike kutoka kwenye pombe kuwa sikie ambayo haileweshi, hii inaitwa istihala. Hicho kitu tayari kinabadilika kutoka katika uhalisia fulani kwenda kwenye uhalisia mwingine, ina maana kinachukua hukumu ya kitu kingine, hapo inakuwa ni halal. Hii inaitwa
istihala, ni kitu kubadilika kutoka kwenye hali kwenda kwenye hali nyingine. Mfano haya madawa kina paracetamol na wengine yanatengenezwa na nini? Eh? Miti. Yote paracetamol pia nayo ni miti. Mimi nilikuwa sijui bana. Mnacheka nini sasa? Eh? Eh, ndio hii paracetamol inatengenezwa na nini? Miti. Mashaallah, mnasikia? Paracetamol inatengenezwa na miti. Sasa nyinyi kilichowachekesha ni nini? Nakataa hiyo rai. Kwa hiyo kabla ya kutengenezwa labda ilikuwa mti. Inawezekana mti wenyewe ulikuwa wa ajabu ajabu tu. Labda ambao haukuwa halali kuula huo mti. Lakini baada ya kuwa imeshatoka kwenye mti ni paracetamol. Sasa hii ni kitu kingine. Haitwi tena mti, inaitwa paracetamol. Maana yake inachukua hukumu ya hiyo dawa kuanzia hapo ambapo imebadilika. Wazi? Kwa hiyo kama istihala katika madhehebu ya Abu Hanifa, mutahira عندهم inafanya kitu kinakuwa tahara. Sasa illa hii kwamba ardhi hii ni kwa sababu ya najasa, inakuwaje ni sahihi? Sababu maiti yatazikwa huko chini, huku juu kuna kitu gani? Kama tutafanya kuwa ni najisi, ijapokuwa sio najisi. Kwa hiyo hii illa inakuwa sio sahihi kwao. Lakini zaidi ya hapo, ardhi inapokea mvua, inatahirishwa. قال ولا شك عندنا ان القول الاول هو الصحيح نا ولا حتنا شك ان قولي يا كwanza ndio قولي صحيح قولي ناسema kwamba illa yakuharamishwa sala makaburini saddan lidhari'a. قال وقد بين ذلك شيخ الاسلام في كتبه نا شيخ الاسلام ابن تيميه ameyabainisha hayo katika vitabu vyake. واستدل له بما لا تجده عند غيره نا akatoa dalili nyingi ambazo huwezi kuzipata kwenye vitabu vingine labda. Faraji' mathalan kitabahu Iqtida' as-sirat al-mustaqim, unaweza kurejea kwenye kitabu chake Iqtida' as-sirat al-mustaqim utapata faida nyingi. Wa alayhi masha fi al-khaniya min kutubi al-hanafiyya, lakini vile vile mtunzi wa kitabu hiki al-khaniya ametiririka mtiririko huo. Wa ashara ilayhi at-tahawi fi hashiyatihi ala maraq al-falah, na ameashiria huyu mwanachuoni vile vile kwenye taaliki yake kwenye kitabu Maraqil Falah. Faqala inda qawli sharihi wa tukrahu as-salatu fil maqbara, akasema kwenye kauli ya mtunzi aliposema wa tukrahu as-salatu fil maqbara, na ni makruhu kuswali makaburini, akasema huyu at-tahtawi bitathlithi al-ba'i li'annahu tashabbuhum bil yahudi والنصارى. Kwa sababu kufanya hivyo ni kujishabihisha na Mayahudi na Manasara, anaweka taaliq. Qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la'natullahi 'ala al-yahudi wa an-nasara ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajida. Allah awala'ni Mayahudi na Manasara anayafanya makaburi ya mitume wao kuwa ni misikiti. Kwa ni taaliki kwenye kauli ya wa tukrahu salatu fil maqbara. Qala wa sawa'un kanat fawqahu au khalfahu au tahta ma huwa waqifun alayhi. Sawa sawa kaburi hilo litakuwa juu, nyuma au chini ya kile alichosimama juu yake. Hapa labda inawezekana tumesimama juu ya carpet, lakini chini kuna kaburi. Pia ni makruh. Wa yustathna maqabirul anbiya'i alayhim assalam فلا تكره الصلاة فيها مطلقا منبوشة أو لا. هي استثناء نايو بيه ني محل نظر. أنا سمع أن تليوى كتكي حكم يكون مكروه كصالي مكبوريني فالف ني مكبوري يمتومي. فلا تكره الصلاة فيها مطلقا منبوشة أو لا. سي مكروه كصالي تهيمو كني مكبوري يمتومي سواء ياوي أن يفكوليوى أو بدو يابو. بعد ألا يكون القبر في جهة القبلة لأنه محياء في قبورهم. تو كبور لسيوة وفاند القبلة كسباب ميتومي وكوهاي كتك مكبورياو. فيو أنا سيما فانا بقوة أنا كبور لم تومي هكونا شيدا بسوالي أبو. قلت الشيخ أنا سيما نامي نسيما يبي وهذا الاستثناء باطل ظاهر البطلان. نهو غفواجي اليوفانيا كوانبا فاني كبور لم تومي هكونا وبايا
huu uvuaji ni batili, tena ubatili wake uko wazi. كيف هو يناقض العلة التي ذكرها والحديث الذي استدل به عليها إن كواجه للفاية وكاتل نفنغان كبسنا إلى إيلا ليتاجى نحديث ليستدل نايو لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا ألف وسمي نفاق صالي فالي فني كبور لم تومي لا وكيف صح مثل هذا الاستثناء والحديث مستفيضة في لعن أهل الكتاب لاتخاذ قبور أنبيائهم مساجدا اتفاجه استثناء لحال حديث نينج منه ذلك بينيش كما الله نوى لعن أهل الكتاب وكليك يفاني مكبور يمتمواه كوى نمسكتي قال وغيرهم يلحق بهم نوينجين وسيقوى متم ونينجي يكون يهيلي فكيف يعقل استثناؤهم لنينجياج أكليني kuwavua mitume kwenye hii hoja na hii dalili walhaqu anna mithla hadha alistithna inma yatamasha ma alqawl athani anna alillata alnajasa na ukweli ni kwamba hii istithna iliyofanywa labda itaendana na kauli ya pili kwamba katazo au sababu ya watu kukatazwa kuswali makaburini kwa sababu ile ardhi sio safi wa quburu alanbiya'i bila shak tahira na makaburi ya mitume bila shak ni tahara لأنهم كما قال عليه الصلاة والسلام إن الله حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء الله أمي حرم شيء أرض قول ميلي متومي قال ولكن هذه العلة لكن علة هي كما تلفبينيشة باطلة إلى بتيلي هي سببكم بواتف مكتاز وفصالك وسبب مكبور النجس تمهرزكم بإلهين بتيلي قال وما بني على باطل فهو باطل na kilichojengwa juu ya msingi batili nacho pia kinakuwa batili kwa hiyo sawa ni kaburi la mtume au kaburi la mwingine haifai kuswali mahala hapo hili ni jambo la nane katika yale yaliyokatazwa kufanywa makaburini as-salatu indaha walau biduni istiqbal kuswali makaburini hata kama si kwa kuyaelekea makaburi طبعا hapa kuna masala yanakuja kuswali katika msikiti wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na ndani ya msikiti kuna kaburi eh hivi sasa ndani ya msikiti wa mtume kuna kaburi lakini je haitafaa kuswali ndani ya msikiti huo kwa sababu kuna katazo la kuswali makaburini au kuyaelekea makaburini makaburi natakiwa tutambue kwanza historia kwa kaburi la mtume alayhi salatu wasalam halikuwa msikitini lilikuwa ndani ya nyumba yake yeye alizikiwa chumbani kwake na hii inakuwa ni maalum kwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam liana lambia yukbaruna haifu ya mutuni mitume wanazikwa pale walipofia kwa yeye kazikwa nyumbani kwake kwa sababu amefia hapo hii ni maalum sawa sawa kwa hiyo asili kaburi alikuwa ndani ya msikiti ilikuwa ndani ya nyumba ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lakini jambo la pili wakati upanuzi wa msikiti unaendelea ndio ikafika wakati hii nyumba ya mtume ikawa ndani ya msikiti wa mtume alayhi salatu wasalam kwa hiyo mpaka sasa bado kaburi liko ndani ya nyumba ya mtume sababu ile nyumba haijabomolewa kilichofanyika ni kuta zake kuboreshwa. Kwa hiyo sasa hivi nyumba iko ndani ya msikiti. Sawa sawa? Nyumba iko ndani ya msikiti na kaburi bado liko ndani ya nyumba. Lakini zaidi ya hapo lile kaburi wanatueleza kwamba limepigiwa kuta pande zote tatu. Ule ukuta wa pembe tatu eh? Ili anayeswali asiwe analelekea kaburi moja kwa moja. Na hapa tumeeleza haifai kuswali ndani ya msikiti ambao mbele yake kuna kaburi isipokuwa panapokuwa na kizuizi kingine baina ya ukuta wa msikiti na huko penye makaburi. Na hichi ndicho kilichotokea kwenye kaburi hili la bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Lakini kingine vile vile msikiti wa mtume ni msikiti ambao umethibiti kwamba anaiswali
swala moja ndani ya msikiti huo ni sawa na mtu aliyeswali swala 1000 kwenye msikiti mwingine. Kwa hiyo fadhila hizi zipo na hazitafutika ila yaumul qiyama. Maana yake ni kwamba bado tunatakiwa tuendelee kuswali kwenye msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yote kwa yote kilichotumika ni nguvu ya dola. Sababu anasema na chuoni ilikuwa inawezekana msikiti uongezwe upande mwingine. Uache upande huu ambapo kuna kaburi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ambalo lipo ndani ya nyumba yake. Kwa hiyo wanachuoni wameeleza mengi akiwemo Sheikh Al-Albani kwenye kitabu chake Tahdhiru Sajid min Ittikhadhi Al-Quburi Masajid. Amelieleza hili kwa mapana zaidi, lakini iwe itakavyokuwa, hali hii haiwezi kuwa ni kipimo cha hali ya mtu mwingine yoyote. Kwamba hamtaki tuswali kwenye misikiti ambayo mbele kuna makaburi, mbona nyinyi mwaswali kwenye msikiti wa Mtume? Huu tayari ni msikiti wa Mtume, na huyu aliyezikwa hapa tayari nani? Ni Mtume. Kwa hiyo hali yake inatofautiana na hali zetu, pamoja na haya maelezo ambayo tumeyaeleza. Kwa hiyo hakuna hoja katika kulitumia hili. Hii ibaki kuwa ni kadhia maalum, na tutaendelea kuswali kwenye msikiti wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Haya ni maelezo kwa mukhtasar, lakini wanachuoni wameeleza haya kwa mapana na kwa ufasaha zaidi. Yule ambaye anataka rejea, basi arudi kwenye vitabu ambavyo ni dhana ya kujadili masala hayo. At-tasi'u, jambo la tisa katika yale yaliyokatazwa kufanywa makaburini, ni bina'ul masajid 'alayha, kujenga misikiti juu ya makaburi. Kujenga misikiti juu ya makaburi. Tunajua kabisa hapa kuna kaburi, wala bila ya kulihamisha tunaweka msikiti juu ya hilo kaburi. Hii ni haram. Qala fihi hadith, na kwenye hili kuna hadithi kadha. Al-awwalu, ya kwanza, an Aisha wa Abdullah ibn Abbas ma'an qala, inasimuliwa kutoka kwa bi Aisha na Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhum, wote wawili wamesema, lamma nazala bi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam طفق يطرح خميصا له على وجهه لما نزل به المرض. يعني بنا متومي aliposibiwa na maradhi ambayo yalikuwa ndio maradhi yake ya mauti, akawa anafuta kitambara usoni mwake. طفق يطرح خميصا له على وجهه, kitambara ambacho kina mistari mistari, ni kama vile anajifuta uso wanavyofanya wagonjwa wa homa. Pale mwili unapozidi kuwa moto, watu wanachukua kitambara wanakilowanisha, wanampangusa pangusa mgonjwa. Fa idha ghtamma biha kashafaha an wajhihi faqala wa huwa kadhalika la'natullahi 'ala al-yahudi wan-nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida yuhadharu mithla ma sana'u. Bwana Mtume kidogo anapopata ahueni anakainua kile kitambara, na akiwa katika hali hiyo alisema, laana za Allah ziwateremkie Mayahudi na Manasara, wameyafanya makaburi ya mitume wao kuwa ni misikiti. Yuhadhiru mithla ma sanau, anayasema haya kwa kutahadharisha umma wasije wakafanya kwake kama Mayahudi walivyofanya kwa mitume wao. Kwa hadithi hii iko wazi na onyo liko wazi lililotoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam juu ya kuyafanya makaburi ya mitume kuwa ni misikiti, ikiwa na maana nyingi, lakini miongoni mwa hizo ni kujenga misikiti juu ya makaburi yao. Athani, hadithi ya pili, an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi maradhihi alladhi lam yaqum minhu, Bwana Mtume aliwahi kusema katika yale maradhi yaliyomsibu ambapo hajapona tena ikawa ndio sababu ya mauti yake, aliwahi kusema, laana Allahu al-yahuda wan-nasara ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajida, Allah walaani mayahudi na manasara wameyafanya makaburi ya mitume wao kuwa ni misikiti. Qalat, akasema bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, falawla dhaka ubriza qabruhu ghayra annahu khushiya an yuttakhadha masjida, kama si hili lingekuwa wazi kaburi la mtume kila mtu akawa analiona, ghaira annahu khushiya an yuttakhadha masjida, isipokuwa ilichelewa, watu walichelea kaburi lake lisije likafanywa ni sehemu ya kuswalia watu kwa kutafuta baraka na vitu vingine. Athalithu, ushahidi wa tatu kwamba haifai kujengea
مكابوري أو كجينغا مسكيتي جيا مكابوري. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قاتل الله اليهود، الله ولا عانم يهودي. وفي رواية لعن الله اليهود والنصارى، كتك رواية نجينة الله ولا عانم يهودنا ونصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا وميفان مكابوري يميت مواوكو ونمسكتي. إن فنانا كتك معنا حديث اليوبيتا. الرابع حديث أن عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كتوك أبو هريرة بلا فيله أنا سيموليا كتوك أبو نمتني محمد عليه الصلاة والسلام كوا مسيما اللهم لا تجعل قبري وثنا، أي الله أسلفاني كبري لانغو كوا نكيتو كنا شوكو سوديوة كوا جيلي عبادة كما فيله سنامو. لعن الله قوما اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا، الله ولعن واتو أنباو وميفاني مكبوري يمتمواو كوا نمسكتي. الخامس وشهيد وتانو أو حديث يتانو عن جندب قال سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم قبل أن يموت بخمس يقول. أنا سيما جندب للمسكي يمتومي صلى الله عليه وآله وسلم أنا سيما سيكتان وقبل موتياك أنا سيما هيا قد كان لي فيكم إخوة وأصدقاء. حقيقة ميمي نناء وكوينو ندوغو نمرافيكي ميونغو نموينو وابن دوغو زانغو نمرافيكي زانغو دوغو زانغو كتكديني. وإني أبغى إلى الله أن يكون لي منكم خليل، لكني najitakasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na kipenzi mwandani miongoni mwenu. Fa inna Allah qad ittakhadhani khalilan, fa inna Allah ta'ala qad ittakhadhani khalilan, kwa ni mimi tayari Allah subhanahu wa ta'ala amenifanya kuwa ni mwandani wake ni kipenzi chake. Kama takhadha Ibrahim khalila, kama limemfanya Ibrahim kuwa ni khalil. Khalil ni kipenzi wa ndani kabisa ambaye amepata upendo uliokabilika. Na hii ni zaidi ya habib. Habib ni kipenzi, lakini khalil ni zaidi ya kipenzi. Kwa hiyo imekuwa ni mashuhuri kwamba Ibrahimu khalilullah, Muhammad pia ni khalilullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Qala walau kuntu muttakhidan min ummati khalilan lattakhadhtu Aba Bakr khalilan. Na lau ningelikuwa na kusiwa kuwa na kipenzi mwandani katika umma wangu ningempa nafasi hiyo Abu Bakar. Ala وإن من كان قبلكم كانوا يتخذون قبور أنبيائهم وصالحيهم مساجدا. تمويني كما ليكوا قبل ينو ولكوا ونفاني مكبوري متمواو نوالي ويما ميونغوني مواو كوا نمسكتي. ألا فلا تتخذوا القبور مساجدا إني أنهاكم عن ذلك. جماني مسيفاني مكبوري كوا نمسكتي ميمنا وكتازا كفاني هيديو. Kwa hiyo makaburini patabaki kuwa ni makaburini na msikitini patabaki kuwa ni msikitini, hivi viwili visichanganywe. Asadisu hadithi ya sita ana Abdullah ibn Mas'ud qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul. Abdullah ibn Mas'ud anasema nimemsikia mtume wa Allah anasema inna min shirari nnasi man tudrikuhu as-sa'atu wa hum ahya wa man yattakhidhu al-qubura masajida. Hakika katika watu wabaya ni wale ambao watadirikiwa na kiyama wakiwa wako hai. Dini ni kufa kabla ya kiyama. Wa man yattakhidhu al-qubura masajida, na katika watu wabaya ni wale ambao wanayafanya makaburi kuwa ni misikiti. Tayib, haya maneno ya kwanza maanao inna min shirari an-nasi man tudrikuhu as-sa'atu wa hum ahya. Hakika katika watu wabaya ni wale ambao watadirikiwa na kiyama wakiwa bado wako hai. لأن الساعة لا تقوم إلا على شرار الناس. سبب قيامة كي تسمام يسبقوا قوات وعوفو. كلي قيامة تكو فيقوا فرقومو كلي. مباكا لنا فيقوا إلو فرقومو. إلي واتوا فريكي وليوهاي وكتي هو وليوهاي واتوا وتكواني وعوفو. سبب يمكوجة كتك حديث يا أبو نمتني محمد صلى الله عليه وآله وسلم فأنبا آخر الزمان قبل أن ينفخ في الصور Allah subhanahu wa ta'ala atatuma upepo mlaini mwepesi, kila atakayevuta upepo huo katika waumini atafariki, watabaki watu waovu. Wa alaihim taqumu saa, na juu yao ndio kiyama kitasimama. Qala alayhi salatu wasalam la taqumu saa hatta la yuqal fil ardi
الله الله. نا هي ndio maana ya hadithi ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wala tazalu ta'ifatu min ummati 'ala al-haqqi mansura la yadhurruhum man khadhalahum wala man khalafahum hatta ya'tiya amru Allah wa hum kadhalika. Amru Allah ndio huo upepo sasa, upepo ambao utakuja upepo laini, hapo itakuwa ndio mwisho ahlu sunna wal jamaa, yani ndio mwisho wa Uislamu. Waislamu wote watafariki, watabaki wale wahuni ahlu sharri wal fasad. Hapo itakuwa dunia haina haja tena iendelee. Sababu kama hataji Allah azza wa jalla ala wajhi al-ard, kuna haja gani hii dunia kuwepo? Hakuna haja dunia kuwepo, hapo kiyama kitasimama. Kwa hiyo ndio maana ya hii hadithi, inna min shirari nnasi man tudrikuhu saatu wa hum mahya, lianna saata la taqumu illa ala shirari nnasi. Qala wa man yattakhidhu al-qubur masajida, na hakika katika waovu ni wale ambao watayafanya makaburi kuwa ni misikiti, sehemu ya kusalia. Asabi'u hadith ya saba an Aisha taqalat, kutoka kwa bi Aisha radhiyallahu anha amesema, lama kana maradhu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yalipokuwa yale maradhi ya mtume ambayo alifariki katika maradhi hayo, aliposibiwa na hayo maradhi, tadhakara ba'd nisaihi kanisatan bi ardhi al-habasha yuqalu laha Maria. Baadhi ya wakezi wanakumbushana pale, wanavuta kumbukumbu, wakalitaja kanisa moja liko ardhi ya Habasha huko Afrika, linaitwa kanisa la Maria. Maria. Wakati kanat Ummu Salama Ummu Habiba kad atata ardh al-Habasha, na Ummu Salama na Ummu Habiba wakezi mtume walikuwa washawahi kwenda ardhi ya huko. Fadhakarna min husniha wa tasawiriha, nao wakachangia kutaja uzuri wa hilo kanisa, mapicha picha aliyopo hapo. Qalat faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume baada ya kuwasikia wanazungumza akasema, inna ulaika idha kana fihim ar-rajul as-salih famata, hawa watu mnaowataja hao historia yao, miongoni mwao panapokuwa na mtu mwema alafu akafariki, bana wa ala qabrihi masjidan, kumbukumbu ni kwamba wanajenga kabu msikiti juu ya kaburi lake. Thumma sawaru fihi tilka suwar, alafu wanachonga au wanachora picha za huyo mtu. Qala ulaika shiraru al-khalqi inda Allah yawm al-qiyamah, hakika hao ni katika watu waovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Kwa hiyo hawa wana mawili, kwanza kujenga msikiti juu ya makaburi alafu kubandika bandika mapicha, na haya ni mambo ambayo yanafanyika kwenye makanisa, na hawa wanaotajwa hapa ni watu wa makanisa. قال وفي الباب حديث اخرى عن جماعه اخرين من الصحابه اوردتها في كتابي تحذير الساجد من اتخاذ القبور مساجدا. شيخ الباني anasema katika mlango huu ziko hadithi nyingine tele zilipokelewa na maswahaba wengine mbalimbali, lakini nimezitaja kwenye kitabu changu chenye anwani hii, tahdhir as-sajid min ittikhadhi al-qubur masajida. Ingependeza baada ya kumaliza kitabu hiki angalau tukipitia hiki kitabu kwa haraka haraka, lakini shura itaamua, sababu ni kitabu ambacho kina maudhui moja, ijapokuwa ni kitabu pia cha maana, sio kwamba cha kurasa mbili tatu, kina mzigo kidogo, lakini kinateremsha hoja nyingi za watu wa batil wanazozitumia juu ya kufaa kuchanganya msikiti na kaburi. Kama tutajaliwa kukisoma, basi ni vyema kila mmoja kwa muda wake akakipitia, kwani kina faida lukuki. Qala wa hiya tadullu dalalatan qati'a ala anna ittikhadha alquburi masajida haramun, na hizo dalili zinaonyesha wazi kuwa kuweka misikiti makaburini ni haramu. Lima fiha min la'ni almuttakhidin, kwa sababu ndani yake kuna laana za wazi kwa wale ambao wanafanya hivyo. Walidhalika qala alfaqih alhaytami fi alzawajir, amesema mwanachuoni wa fiqhi Ibn Hajar al-Haytami kwenye kitabu chake az-Zawajir al-Kabiratu al-Thalithatu wa-Tis'un, akielezea kabairu adh-dhunub, madhambi makubwa, akasema dhambi kubwa la 93 ittikhadhu al-quburi masajida, kuyafanya makaburi kuwa ni misikiti. Qala thumma dhakara ba'd al-ahadith al-mutaqaddim wa ghayriha mimma laysa ala shartina thumma qala, kisha akataja baadhi ya hadithi zilizotangulia na nyingine ambazo labda hazijakamilisha vigezo vyetu, kisha akasema wa'addu hadhihi min al-kaba'iri waqa fi kalami ba'd ash-Shafi'iyyah,
na kulihisabu hili la kuifanya au kuyafanya makaburi kuwa ni misikiti, yamekuja haya kwenye baadhi ya maneno ya wanachuoni wa madhehebu ya Imamu Shafi'i, wa kaannahu akhadha dhalika mimma dhakarahu min hadhihi alhadith, na huenda hao wamechukua katika hizi hadithi zilizotajwa. Wa wajhuhu wadhi, na namna ya kustumia hizi hadithi juu ya hili kwamba ni katika madhambi makubwa, namna hiyo iko wazi. Liannahu la'ana man fa'ala dhalika biquburi anbiya'ihi, kwa sababu Bwana Mtume ametangaza laana kwa yule aliyefanya hivyo kwa makaburi ya mitume wao. Waja'ala man fa'ala dhalika biquburi sulaha'ihi sharra al-khalq 'inda Allah yawm al-qiyamah, na akataja kwamba waliofanya hivyo kwa makaburi ya wema wao ni katika viumbe waovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Qala fa fihi tahdhirun lana kama fi riwayati yuhadhiru ma sana'u, katika hizi simulizi na riwaya kuna tahadhari juu yetu, kama ilivyokuja wazi kwenye maneno ya Bi Aisha kwamba yuhadhiru ma sana'u, kwa Bwana Mtume anasema hivyo kututahadharisha tusije tukafanya kama vile walivyofanya. أي يحذر أمته بقوله لهم ذلك من أن يصنعوا كصنع أولئك فيلعنوا كما لعنوا. Bwana Mtume anautahadharisha umma wake kwa maneno yake haya, wasije nao wakafanya kama walivyofanya hao waliotangulia, nao wakalaaniwa kama walivyolaaniwa waliotangulia. Qala ba'd al-Hanabila, wamesema baadhi ya wafuasi na wanachuoni wa madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal, قصد الرجل الصلاة عند القبر متبركا بها عين المحادة لله ورسوله وإبداع دين لما يأذن به الله للنهي عنها. mtu kulikusudia kusudia kuswali makaburini kwa kutafuta baraka huko, huku ni kupingana wazi na Allah subhanahu wa ta'ala na mtumewe na kuzusha dini ambayo Allah hajaidhinisha, kwa kuwa kuna katazo juu ya hilo na ijmaa ya wanachuoni. Fa inna a'zama almuharramati wa asbab ash-shirki as-salatu 'indaha, kwa ni hakika katika mambo ya haram na sababu kubwa za ushirikina ni kuswali makaburini. Wa ittikhadhuha masajida, na kuyafanya makaburi kuwa ni misikiti watu wanaswali huko. Au bina'uha 'alayha, au kujenga misikiti juu ya makaburi. Qala wal qawlu bi karahati mahmulun 'ala ghairi dhalik, na ile kauli inayosema kuwa ni makruhu ni pale ambapo mtu ataswali bila itikadi ya kutafuta baraka, ndio itakuwa makruhu. Wa illa fahuwa haram. Idh la yudhannu bil ulama'i tajwizu fi'lin tawatara 'an an-nabiy la'nu fa'ilihi, sababu haingii akilini wala haidhaniwi kwamba wanachuoni wanaweza wakajuzisha jambo ambalo imethibiti kwa namna nyingi kwamba Bwana Mtume amemlani anayefanya hivyo. وتجب المبادرة لهدمها وهدم القباب التي على القبور, na watu wanatakiwa wafanye haraka kuivunja hiyo misikiti iliyojengwa makaburini na kuvunja vinara pia vilivyojengwa makaburini. Idh hiya adharru min masjidi dhirar, sababu hivi vinara na hiyo misikiti vina madhara zaidi kuliko ule msikiti ulioasisiwa kwa ajili ya kuhudhuru Uislamu, masjidi dhirar. لأنها أسست على معصية رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, وسباب مسكته هي تكوى مياسسي وتفكى كموات واد ونمتني محمد عليه الصلاة والسلام, لأنه نهى عن ذلك وأمر صلى الله عليه وآله وسلم بهدم القبور المشرفة. سب ونمتني أمريكا تازة هيلو نامك تازة في الفيلة أو ميامريشا كيفونج مكبوري يلوينوكا juu ya kiasi kilichoidhinishwa na sheria. Qala watajibu izalatu kulli qindilin au sirajin ala qabrin wala yasihu waqfuhu wa nadhruhu, na ni wajibu kuondosha kila kandili au taa iliyo kaburini, mshumaa au taa nyingine ya aina yoyote, wala si sahihi kutoa wakfu au kuweka nadhiri kwamba yeye nikifa kaburi langu hapana, liwekwe taa liwekwe kandili la. قال وهذا واتخاذ او الاتخاذ المذكور في الاحاديث المتقدمه يشمل عده امور. بعد ya kutambua haya tutambue pia kwamba katazo lililokuja kwenye hizi hadithi tusiyafanye makaburi kuwa ni misikiti, katazo hili linakusanya mambo kadhaa. Al-awwal, la kwanza, as-salatu lil-qubur mustaqbilan laha, kuswali makaburini kwa kuyaelekea makaburi, tayari hapa umeyafanya makaburi kuwa ni misikiti.
Jambo la pili ambalo linaingia kwenye maana ya haya as-sujudu 'ala al-qubur, ni kusujudu juu ya makaburi, ukaswali makaburini ukawa na sujudu juu yake. Athalithu, jambo la tatu ambalo linaingia kwenye maana ya katazo, ni bina'ul masajid 'alayha, kujenga misikiti makaburini. Kwa hiyo kuswali kuyaelekea haifai, kuswali juu yake haifai, kujenga misikiti juu yake tukaswali ndani ya misikiti pia la yajuz. Qala wal ma'na athani dhahirun min ittikhadhi, na hii maana ya pili as-sujudu 'ala al-qubur iko wazi katika hili katazo la kuyafanya makaburi kuwa ni misikiti. Wal akharani ma dukhulihima fihi, na haya mawili la kwanza na la tatu yanaingia katika hili la pili lililo wazi. Faqad jaa an-nassu 'alayhima fi ba'd al-hadith al-mutaqaddima wa fassadtu al-qawla fi dhalika, kwani imekuja dalili ya wazi kuhusiana na haya mawili la kwanza na la tatu kwenye baadhi ya hadithi zilizotangulia. شيخ انسنا وفصلت القول في ذلك واوردت اقوال العلماء مستشهدا بها في كتابي المشار اليه انفا تحذير الساجد. ناناسما nimebainisha kwa mapana zaidi katika hili na nimetaja kauli za wanachuoni kwenye kitabu changu nilichokitaja hivi punde tahdhir as-sajid, wa dhakartu fihi tarikh idkhal al-qabr an-nabawi fi al-masjid al-sharif, lakini vile vile kwenye kitabu hicho nimetaja historia ya kaburi la mtume kuingizwa kwenye msikiti wake, wa mafihi min al-mukhalafa ila hadithi al-mutaqaddima, na kwamba tukio hili linapingana na hadithi zilizotangulia, bwana mtume akasema kaburi lake lisifanywe kuwa ni msikiti. Wa anna salata ma dhalika, lakini pamoja na hayo yote kuswali katika msikiti wa mtume la tukrahu fihi khassa, haichukizi, lakini hii ni hukumu maalum kwa ajili ya msikiti wa mtume. Faman shaa basta al-qawla fi dhalika kulli, yule ambaye atataka bayana zaidi katika hili falyarji'a ilayhi, arudi kwenye kitabu hicho tahdhiru sajid min ittikhadhi alquburi masajida. Muda umetaradadi, hivyo leo tutakomea kwenye masala haya ya tisa. Majlis ijayo insha Allahu taala tutaanza kwenye masala ya kumi katika orodha ya yale yaliyokatazwa na kuharamishwa kufanywa makaburini. Hivyo basi leo tutakuwa tumedondoa vipengele viwili tu baada ya kukamilisha kipengele cha kwanza ambacho ni kipengele cha nane, as-salatu indaha walau biduni istiqbal, kuswali makaburini hata ikiwa si kwa kuyaelekea makaburi. Hili lilikuwa ni swala la nane katika yale yaliyoharamishwa kufanywa makaburini. Kwa hiyo kipya tulichoongeza ni kipengele cha sita, kipengele cha tisa, namaanisha binaul masajidi alaiha, na ndio kipengele pekee wala sio viwili. Hiki cha nane tulikuwa tunahitimisha, tulichokisoma kwa kujitegemea ni kipengele cha tisa, binaul masajid alaiha, kujenga msikiti juu ya makaburi. Kwa maana hizo tatu, bi maana kuswali tu kwa kuelekea makaburi, kwa sababu unaposwali tayari panaitwa ni msikiti hata kama kuna jengo, lakini vile vile kusujudu juu ya makaburi, bi maana kuswali juu ya makaburi au kujenga msikiti juu ya makaburi, tukawa tunaswali ndani ya huo مسكتي. نكتفي اليوم بهذا القدر، تندلي إن شاء الله تعالى مجلس جايو. هذا والله تعالى أعلم وعلى وأحكم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. جزاكم الله.